mgambo ikilia, basi kuna jambo. Ndiposa wana darasa la saba wanadondosha serikali. Uhuru Ruto chano tena ndani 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 tele state house. Upinzani nasa nasa nasa. Si upinzani vindushina, sisi ni serikali. Tutapanga kuwapanga, mkatae mkubali. Sisi ni serikali chano tena. Sisi ndio serikali, the government in waiting. Tutafanya kila tuwezalo kuwatoa mamlakani. Nafasi mlipewa mkakosa kuwajibika. Sasa muda umefika, serikali tuchukue. Hamuwezi mo, serikali tumeshika. Mbele msipende, upinzani mtabakia. Mkileta nyenyenye, fimbo na tia gas mtakula. Serikali ni yetu, mate mtameza. Mbele msipende, sisi ni serikali tano tena. Serikali vindushi, sisi tukiamua nani watetemeka. Kumbuka NYS na IEBC, wote tulibandua kwa zetu kelele. Tia gas mlirusha, hatimaye mlikubali. Mkatae mkubali, muda umefika. Yenu ni kulalama kulalamika, kwa mazuri na mabaya. Ni vyema mkubali, wakati ni wetu. Mende msipende, sisi ni serikali, tano tena. Kuna yale mlitimiza, mengi mkayapuuza. Ndiposa leo hii, vindu vitenjanga. Serikali tuwashie, mbele pamoja tusome. Najua serikali, the top secret. We do all we can to remain in power. We have done much, the record speaks. Top of the SGR, six stadiums, NYS, and the Sigiri Bridge. All of them have serikali. Niposa tasema, tano tena. Aha, top secret. You have done nothing. Whatever in touch, vindu viko lapsanga. Top of the six ghost stadiums. You create crisis to keep mwananchi desperate. The unga factor, unga, unga, unga factor. Mpende msipende, tano fresh. Kwa hali hizi zote, wewe mzalendo. Usidanganyike na yetu mambo, sisi tajuana. Bahari takutana, muwe macho, piga kura kwa amani. Ni nani atakaye komboa Kenya? Ni nani atakaye komboa Kenya? Ni nani nani atakaye komboa Kenya? Ni nani atakaye komboa Kenya? Tumemaliza, shabash.